Nilivyoongelea ni vitu vya kijamii zaidi. Ndani ya supply kuna ujumbe mzito sana wa ndani. Vitu vingi sana ambavyo vimezungumza ni vitu ambavyo tunaviona. What was intention? Yaani nini ambayo ilikuwa manuizi yako katika hii track? Something happened kwako, kuna vitu vingi sana wamevizungumza hapo hospitalini, maswala ya hiyo wanafunzi, kuna elimu, kuna kila kitu. Kuna is there anything ambayo ulikiona ambacho kilikuingia kwenye akili mpaka kama kwamba okay, let me do this supply? Inspiration yangu mimi naipata kutokana na maisha tu, kutokana na vitu ambavyo naviona, vingine nimevipitia, vingine sijavipitia, ila naona vinatokea kwenye jamii au labda watu wengine, kuna mtu mwingine amekipitia, kwa hiyo nikamsikia labda anakisema. Mimi nakuja na ule ubongo wa kukamata tu na na uwezo wa kuunganisha mstari na mstari, nikatafutia vina juu yake, nikaziunganisha hoja zile. Alafu nikatoa wimbo. Pia nina uwezo wa kuongelea vitu vingi sana ndani ya vesi moja, kwa sababu ndani ya mistari miwili naweza nikaongea kitu kimoja, point moja. Mistari mingine miwili ni kuongelea topic nyingine. Hii ni pia ni sanaa katika techniques za uandishi. Pia kuna kitu kinachoitwa kufupisha. Nadhani hata shuleni nadhani watu walikuwa wanafundishwa vitu kama hivyo. Si kama yale maimla au ni unaweza kaandika ukapewa hati kwa kwamba ufupishe. Kwa mimi na uwezo wa kuelezea maneno mie nikaelezea ndani ya maneno 10. Na ndio kitu ambacho nilichojaribu kufanya. Nimeongelea vitu tofauti tofauti, matukio tofauti tofauti, lakini nimea squeeze katika mistari miwili miwili mitatu mitatu. And when you say kwamba wewe sio mwanamuziki, wewe ni mwanaharakati, ilikuwa inamaanisha nini hasa? Hayo ni punchline hasa, nikimaanisha kwamba nikimaanisha kwamba mimi ni mwanaharakati ambaye anafanya harakati zangu kwa kupitia muziki zaidi. So naweza nikasema pia ni mwanamuziki, lakini zaidi na nimeamua kujidescribe zaidi kama mwanaharakati, kwa sababu mwanaharakati yeye ana wafuasi na yeye yupo deep zaidi na yeye yupo core zaidi. Mashabiki ni watu ambao wapo leo wa kwako, kesho wataama, watenda watamshabikia msanii mwingine atakayetoka, na akitoka mwingine tena watamshabikia mwingine na mwingine. Yaman, kwa mimi muziki wangu naweza nikasema ni deep, kwa sababu ni deeper than rap, ni deeper than just music. Yaman. Alright, you rocking all the best. I'm still Langa, okay? Kwa studio kama na lolote la kumuuliza, fresh yani namuuliza nini mwana bwana. Okay. Haya, poa poa. I don't know ma. And watu wanajaribu tu kuelezea kwamba bwana ngoma imekaa vizuri, hiyo ngoma ya mwanaharakati imetulia. By the way, Ramadhani Mchomvu ndo ambaye alisema, lakini nasema pia hatuna budi kumshukuru Muumba wetu, maafa yangeweza kutokea makubwa zaidi. Pole kwa familia waliopoteza ndugu, lakini serikali iwe makini na wakandarasi wasiokuwa na elimu ya kutosha. Au ni rushwa kwa sababu ya tizi? Ni rushwa kwa sababu tizi kila sekta inanuka rushwa. Rachel Funwell anasema, imenizunisha sana habari ya watu kufunikwa na ghorofa. Mungu alisimamia yeye. Okay, Fina Shadrack, Mungu atupe nguvu katika kipindi hiki cha wakati mgumu. Okay, thanks kwa message zenu, okay, ambazo mko mkinitumia pia. Okay, we got Langa in the house, and I told you, kama na lote la kumuliza kusia na ujio wake mpya, na mingine mengi ya mwana wezo kutaka kumuliza, basi ndo wakati wako huu. Okay, hey you, is there anything ya mwana taka kumuliza Langa right now? Nshama sana, eh. Okay.